Jamani, kwa nini? Kwa nini tokee? Ebu njoo tu mazi, njoo kwa kijana, wewe njoo, njoo chukua maelezo yako kwanza. Mpaka njaa inaniuma ni. Hivi? Haikujulikana kuwa leo Simba inashinda. Ebu unasikia? Nipe maelezo kidogo, unaonaje mchezo leo? Kulikuwa na goli moja hilo la Mavugo ilikuwa. Toa maelezo. Leo ni mtamu sana. Watu wanne wamezimia. Toa maelezo kidogo. Maana unaona mwenzenu yupo katika majonzi kidogo kwa sababu wanne wamezimia. Ya matokeo ya leo. Na ni flash. Nini Yanga walikosea katika pande mpaka ikatokea kafu. Toa maelezo. Oa upo online baba. Usitoe maelezo yake kimasala sana. Mchezo wa leo ni mzuri sana. Ila tunaonea huruma ndugu zetu kama wanne hivi wamezinai kwa ajili ya mchezo wa leo. Lakini tunaomba wasiwe na pressure sana sababu ni hali ya kawaida. Okay, labda nini kifanyike ili siku nyingine ikitokea wapate matokeo mazuri? Ah, cha kufanyika ni vijana wajue kabisa wale wanacheza na kaka zao, kwa hiyo wanapokuja wanakuja kwa njia ya kuomba. Bana tunaomba tucheze na nyie ili sisi tujue jinsi ya kupunguza kasi. Okay, okay, asante sana, asante sana. Nipo kijana mwingine. Eh, kijana. Hebu nipe, nadhani wewe ni shabiki wa Simba. Inaonekana una furaha kidogo. Hebu nipe maelezo kidogo ujue mchezo wa leo. Ah, sema vijana wapo vizuri sana. Kwanza wamecheza kwa kujiamini. Afu wachache. Na kufanikiwa kupata magoli mawili. Sema ndugu yangu hapa. Ah. Okay, hebu mwache, mwache. Hebu jitahidi mpe pole, mpe pole. Inaonekana ni kada mzuri wa hayo. Sema sina tajiri nikamnunulie skuta huyu jamaa. Ah, okay. Asanteni vijana.